shida nyingi na tabu nyingi amekoma, matatizo mengi na shida nyingi amekoma, tatizo mahaba, tatizo mahaba, tatizo mahaba, tatizo mahaba. Mola mhurumie, mahaba, Mola msaidie, muepushe na adhabu, muepushe na adhabu. Mambo mengi yashatokea, changamoto nyingi kashapitia. Limbwata, nimekuita hapa na mazungumzo muhimu sana, nataka kuongea na wewe. Sawa? Nimeitikia wito. Okay. Lakini kama umeniitia swala kukupeleka kwa waganga wa kienyeji, sikufichi Teku, hilo swala kwangu halitawezekana. Unajua sielewi, unajua nyinyi wasomi amjiamini na elimu mlizokuwa nazo. Pale mnapotaka kupandishwa vyeo, mnapenda sana kwenda kwa waganga wa kienyeji. Yaani sijui kwa nini. Kwa hiyo mimi ninachokuambia ni kwamba simjui mganga wa kienyeji hata mmoja. Kwa hiyo hilo swala kwangu futa. Sikiza ngombe kitu Limbwata. Sijakuitia hapa kwa sababu ya masuala ya waganga. Mimi nimekuita hapa nahitaji tuna mahusiano na kupenda. Karibu. Bwana, asante sana. Wana Kifaa. Rabia. Mimi leo nimekuja kwako. Na mazungumzo nataka niongee na wewe. Wana Kifaa, mimi na wewe tumeishi sana Ulaya. Sana. Na tumesaidiana katika vitu vingi sana. Lakini mimi nina jambo na imani utanisaidia. Mo. Sisi tumekaa Ulaya kwa muda mwingi sana. Na nakumbuka wakati nakuja kule nilipitia njia za Soloway. Unajua? Na mpaka nafika kule wewe ndio ulinifanya mimi kuwa Kifaa. Umenipa maradhi. Kila kitu nilichokuwa nakihitaji nilipata. Mpaka mimi nafikia kwa hivi kwa nguvu yako wewe Mungu. Na mimi nimerudi Bongo hapa, nimetangulia kidogo. Na niko vizuri. Na wewe unahitaji msaada. Lazima nikusaidie. Chochote unachotaka niambie, nitakusaidia. Niko vizuri. Passport imeisha, sio niambie, nitakusaidia. Kama unahitaji msingi, pesa, sio ni nani, chochote unachotaka niambie. Umenisaidia sana ndugu yangu. Wewe ni zaidi ya rafiki. Wana Kifaa. Yeah. Mimi nina tatizo. Na tatizo la kwangu, pindi ninapokuwa na mke wangu katika kustarehe, naishiwa nguvu. Hili jambo linanichanganya sana akili yangu. Huwa nakosa raha sana. Sasa naamini kuja kwako unaweza ukanisaidia jambo. Unajua ngoja unajua Teku, siamini, yani siamini hicho kitu unachokieleza, kwa sababu mimi naona sawa sawa na mbingu na ardhi. Sawa? Wewe una fedha, una pesa, alafu ni mwanamke mrembo mzuri.
unavutia. Yaani kwa jinsi ulivyo, wewe ni ugonjwa wa moyo tu kwangu. Wewe utaniweka mimi roho juu tu kama mkungu wa ndizi. Kwa sababu unajua wewe kwa uzuri wako, ukitembea barabarani kwa mguu, magari yatagongana na mengine yatasimama kukupigia honi na kukupa lift wewe. Sawa sawa. Sikiza nikwambie kitu Limbwata. Wewe ondoa shaka. Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Nipo kwa ajili yako. Nataka utambue kwamba nakupenda. Please usiongee chochote, nakupenda. Okay. Nakupenda. Teku kweli. Kama unajua sura yako inamaanisha na unachokiongea. Okay. Teku. Nakupenda. Nakupenda pia. Kunywa basi. Kunywa. Tatizo dogo sana. Tatizo dogo sana. Unaona hivi tunavyopiga hivi. Hivi kwa mambo hayo sio. Wewe sasa hivi kutoka hapo, kula karanga mbichi. Miogo mibichi. Uswahilini tunaona kule pitia kule. Kuna pweza wanauzwa. Kunywa mchuzi wa pweza. Vipande vile kula kidogo. Ukimaliza jioni piga mambo yetu yale vitu vikali. Ngumu kumeza zile. Unapiga mpaka ifikia mida ile kabla ya mechi ile sasa. Unatulia kwanza nyumbani. Unapiga maji yako afu unatulia. Mikausho mikali. Yaani akija shemeji ataomba po. Nakwambia utakuwa kama nyati aliyejeruhiwa, atauliza umefanya kitu gani? Hilo tatizo limekwisha. Fanya hivyo ndugu yangu utaona. Kifaa. Upo serious unachokizungumza? Sure, I'm telling you. Kifaa. Nakwambia hivi. Hiyo ni jambo sina kitoto unajua? Limbwata, asante kwa penzi lako tamu ulionipatia leo. Unajua sijawahi kupata penzi tamu kama ulionipatia leo. Teku. Yes baby. Nimekisoma kitabu chako. Okay. Kina hadithi nzuri. Okay. Nimekipekua kila kurasa. Okay. Hadithi yake ni tamu. Nzuri. Inasisimua. Alafu Teku. Nimependa sana ulivyoniambia asante. Ile neno asante, nani alikufundisha kusema asante? Neno asante nilifundishwa na mama yangu. Mama yangu alinifundisha kwamba niweze kushukuru kwa kila jambo nitalofanywa nzuri. Kwa hata mimi mwenyewe nimeona nikushukuru kwa sababu umenifanyia. Tatizo mahaba.
Huu mtaa anasema kuna wezi sana. Kama kuna wao vibaka waje mimi wanibaki. Hapa ataona mziki wangu. Mimi ndio ombeni mzee wa Kitomondo bwana. Aje. Ombe ninayo. Hata pesa vile zipo. Wewe kibaka njoo unichukulie simu hapo uone moto wako. Uone mzigo wake mimi nani. Unasema kibaka, mtaa huu na kibaka. Kibaka? Yaani mtu akiingia kwenye anga zangu yaani nakata afunua. Hii simu hapa kama kuna wezi waje kunikaba hapo wataona mzigo wake. Mimi ndio Kitomondo au mbini mzee wa Kitomondo tunajua mzigo wangu. Unajua neno asante lina thamani kubwa sana. Thamani gani? Na ni neno dogo lakini thamani yake ni upendo na mahaba pia. Alafu Teku, mimi kwako najiona ni mfalme na wewe ni malkia. Nakupenda. Ina maana nimelala hapa? Siamini. Unaingia ndani na viatu? Hivi kweli una akili? Mimi kila siku naamka asubuhi na nainamisha mgongo wangu na deki. Hapa fona unaingia ndani na viatu kweli? Alafu isitoshe, huo mchezo wako ulioanzisha unanifanya nizidi kukuchukia. Mchezo? Hasa mimi nimefanya nini mama? Unajua ulichokifanya? Yaani mimi niko bafuni naoga afu unanichungulia. Hii mama. Alafu natoka unajifanya kuzuga. Mama mimi sijawaza hata kufanya hivyo. Na sina hata wazo hilo. Nimetoka huko nawaza maisha yangu. Mbona unifanya hivyo mama? Usinifanye mimi akili sina. Mimi sio mwenda wazimu. Kitendo umekifanya na nimekuona kwa macho yangu. Na nitamwambia baba yako. Na kwa taarifa hii, ili alitoishia hapa. Lazima likutokee puani, mjinga. Tulia. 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 Naomba usinizuru. Tulia wewe. Toa kila kitu ulichokuwa nacho. Toa. Naomba usinizuru. Usinipasu simu hiyo.
haraka. Atoa. Leta pesa hizo. Usipite tena mtaa huu. Kimbia! Laiti wezi wote wangekuwa kama yule, wangeingia peponi. Hadi leni yangu ameniachia. Namshukuru sana. Tatizo sio pesa wala simu. Tatizo hii laini ina mambo mengi sana sana sana. Abarikiwe sana huyu kibaka. Leo ajabu. Tangu baba yenu amefariki, hamjawahi hata kukanya katika nyumba hii. Tunawasiliana na nyinyi kwenye simu tu. Imekuwaje leo? Ni kweli shangazi. Lakini shangazi, si unajua nilibana kimasomo. Nilikuwa nasoma boarding Mtwara. Hongera sana shangazi yangu. Kwa hiyo umeshamaliza? Nimemaliza kiasi chake. Lakini bado natakiwa niendelee. Lakini shangazi, nimekuja unisaidie. Jinsi kaka Sukari anavyonifanyia ni ukatili. Ukatili gani huo? Kaka Sukari mali za ulisi, lakini sijui mapato wala matumizi, na kibaya zaidi hataki kuniendeleza kimasomo. Hivi Sukari roho hiyo ameanza lini? Na ameipata wapi hiyo roho mbaya? Baba yake hakuwa na roho hiyo. Yaani shangazi, anachojua yeye ni wanawake na kujirusha. Hata mimi mdogo wake anijali. Shangazi, mimi nimekuja, ikiwezekana unisaidie, kila mtu awe na mali zake. Na kuahidi shangazi, kama utanisaidia hilo, 10% ya kwako.
kumtafuta mtu ambaye hajulikani aliko inaumiza kweli kweli. Kwani Ng'ara hana simu? Angekuwa ndugu yako wala usingechoka kumtafuta, ila Ng'ara ni dada yangu, siwezi choka kumtafuta. Mahaba, mimi sina maana hiyo na wala usinifikirie vibaya. Maana yangu ni kwamba kama anayo simu tumpigie. Kula yetu tu yenyewe ilikuwa ya shida, hiyo simu anaitolea wapi? Shangazi, huko ulikofikia ni mbali, na ninaahidi nitakusaidia, lakini sitaki senti 5 yako nyekundu unipe. Wewe ni mtoto wa kakaangu, na swala la sukari kwa wanawake hilo nahakikisha ni kweli, kwa maana baba yenu alikuwa na wanawake wengi sana na hata watoto. Nyinyi mnawajua ndugu zenu wengine? Hatuwajui shangazi. Sasa shangazi, na hilo swala la kukurupuka katika swala la mali, mbona umekurupuka sana shangazi? Bado shangazi, si kwamba nimekurupuka, lakini kaka Sukari ana matatizo. Ingawa ana matatizo, lakini ninachokuambia nitampigia simu hapa hapa. Hebu kachukue simu yangu ndani kalete. Hawezi kufanya hivyo, huyu mtoto mdogo na ni mtoto wa kaka yangu mimi. Utamaduni ulianza zamani, nchini kwetu umekosa zamani. Kilio hiki tumdilie nani? Hakuna. Utamaduni ulianza zamani, nchini kwetu umekosa zamani. Kilio hiki tumdilie nani? Hakuna. Utamaduni ulianza zamani, nchini kwetu umekosa zamani. Kilio hiki tumdilie nani? Hakuna. Una kipaji kikubwa sana kwa jinsi unavyoimba na kupiga marimba. Mbona ni tofauti na maisha yako? Unaonekana una shida, unanuka ziki. Ni kweli sisi tuna ziki, lakini yote kwa yote sisi wana sanaa tusaminiki katika nchi yetu. Kwa hiyo tunajitahidi, tunafanya kazi hapa na pale, lakini bado hatuna chochote. Wewe ni tajiri, una utajiri mkubwa sana, lakini umekosa mtu wa kuonyesha njia tu. Jamani wadau, mnaopenda sifa, mapapa, mapedeshe na serikali pia, msaidieni huyu mtu jamani. Utamaduni ulianza zamani, nchini kwetu umekosa zamani. Kilio hiki tumdilie nani? Hakuna. Utamaduni ulianza zamani, nchini kwetu umekosa zamani. Kilio hiki tumdilie nani? Hakuna. Shida nyingi na tabu nyingi amekoma, matatizo mengi na shida nyingi amekoma, tatizo mahaba, tatizo mahaba, tatizo mahaba, tatizo mahaba. Mola muhurumie, Mola msaidie, muepushe na adhabu, muepushe na adhabu.
oh.